Hello everyone. Hope all of you are doing amazing. My name is Peter Mwangangi and this is the Business World. Welcome so much to my channel. Welcome so much. If you're new here, welcome so much. Make sure you click on the subscription button. Make sure umefinya your subscription button. Let's reach more people. Alright, so the reason nafanya hii video siku ya leo, it's because I want to share with you something. So I did this question on Facebook. Ikauliza what businesses you can start with only 50,000 Kenyan shillings, and I got so many views, so I'll be reading your comments. Nitakuwa nasoma zile comments. So pia wewe on this video leo, so make sure hata wewe umeacha a comment. Leave a comment tujue ni biashara gani ambayo unaweza anza na 50,000. Let's help each other, all right? So I'll be reading the comments. Biashara gani mtu anaweza kuanza na 50,000 only Kenyan shillings, all right? Make sure you follow to the end. Wacha tusikie watu wanasema nini. Wacha tusikie watu wanaona ni biashara gani. Wacha tuone mafikira ya watu katika hii biashara, all right? Namuona mmoja hapa anaitwa Buruga Chanja. Buruga Chanja anasema yeye ataanza biashara ya kuuza mandizi, amechora mandizi, all right? Na pia naona Orina Bonventure. Majina zingine ni ngumu jamani, ila nasoma tu. Anasema uza mandizi duka ama mitumba with 50,000 shillings. Yeye anatuambia hiyo ndio biashara ambayo anafikiria inaweza kufanya, unaweza kuianza na 50,000 only Kenyan shillings. Na pia namuona sana na kuona Victor K Misoi. Unasema mama boga ama M-Pesa ama hoteli ama video ama pool. Hizo ndio biashara ambazo anasema anaweza kuzianza na 50,000. Hiyo itakuwa pesa ambayo inatosha kuanza ile biashara. Kuna pia mwingine hapa namuona Peter the Keyboardist, au nakuona sana Peter the Keyboardist, thank you for following. Nakuona sana Masi Chap anasema hoteli. Nakuona sana Masi Chap. Nakuona sana Kiroi K Evans, thank you for following, thank you for commenting on this post, thank you so much. Pia nakuona sana nakuona Collins Osia anasema mandazi. Ataanza sijui ni kupika mandazi ama ni kuuza mandazi, sijui namna gani. Wewe unafikiria 50,000 inaweza kuanza biashara gani? Make sure that you follow me. It's just a reminder, ni follow katika Instagram yangu, naenda kama Peter Mwangangi _ Kenya. Ni follow katika Facebook yangu pia, ni Peter Mwangangi. Na make sure that you subscribe on this channel. Finya hiyo subscription button, niambie ni nini unataka, niambie tufanye biashara gani, niambie ni biashara gani ambayo ukiopoa 50,000 unaweza kuianza sasa hivi. Wacha tusaidiane jamani. Namuona pia Stylezo Kiplagat Kemboi anasema yeye ataanza M-Pesa. Anasema idea yake ni M-Pesa. E 50,000 can do and for an M-Pesa business. Alright. This is interesting watu wangu. Pia namuona Lilo Lishi Makbo. Jina zuri hilo. Linatatanisha jamani, lakini acha tuone. Anasema open shop or series shop or boutique. Yeye anasema 50,000 yeye akipewa ni kufungua duka pia ya cereals ama boutique kuuza manguo zile. Shasha Evans na kuona sana. Shasha Evans anasema kupiga viatu rangi jamani. Kila mtu ana views zake, so hata wewe acha view yako mahala pale. Pia kuna mwingine anaitwa Juliet Magero. These are posts I made on Facebook. It's just on a group. Anasoma kutoka kwa group fulani mahala hapa. So make sure that you follow me on Instagram na Facebook yangu Peter Mwangangi. So that niko na page pale Facebook. Nifuata pale so that I'll be posting there na tunajua what else. So kuna namuona sana Juliet Magero amesema open wine spirit, I think nilikuwa nimesoma. Pia namuona Alice Nyagoha anasema omena samaki nyanya na vitunguu. Hiyo unaweza kuanza na 50,000. Yeye ndo anatuambia hivyo. Na kuona sana Dennis Kiprotich, wale watu wa huko. Anasema duka ndio biashara. Aha, Eric Amimo, na kuona sana unatuchorea pale mandizi. Na hii biashara ya mandizi ni kama inaenda kwa watu wengi. Na kuona sana Sam Kinu. Hey, jina zingine jamani, mimi zanitatashinisha tu. Lakini labini nisome. Okay, anasema Sam Kinos, anasema smokies. Sijui smokies kiali gani, sijui kuzipika ama kufanya nini. Aha, Kevin Kevo,
nakuona sana jamani. Thank you so much for following. Anaitwa Kevin Kevo, anasema yeye ataanza duka. Kuna Sami ya Keshi anasema watermelon, maana amechora mala pale. Wajua sasa mimi nasoma kile ambacho jamani kinakuja. Alright, alright. Make sure pia wewe umeacha comment yako pale. Wacha tuone watu wafikiria nini. Wacha tusaidiane jamani. Ni biashara gani utaanza na 50,000? Make sure ume comment something cool. Kuna mwingine hapa anasema it depends. Anaitwa Shiron Idiasi. Aha. Nakuona sana Elvis Ashihudu anasema tuko pamoja. Nakuona sana Roda Kwapi anasema kuku. Sijui atalea kuku au namna gani. Naona amechora tu kuku jamani. Aha, Matukoms anasema pia italingana. Aha, Teddy Amani Kahini nakuona sana unasema biashara ya cereals. All right, this is interesting. Aha, Robert Roberto. Nakwambia hii Facebook ina majina jamani. Aha, Robert Roberto anasema electronics ama mtumba. Let's go ahead. Wacha tuone. Thank you so much for following. Ni asante sana. Leave your comment pia kama una watch. Leave a comment please. Usisahau. Namuona pia anaitwa Colors Fly. Anajiita Colors Fly. Anasema cosmetic shop. Cosmetic shop ndio biashara ile ambayo anayosema. Right. Kuna mwingine anaitwa Josephine Emire Bandi. Anasema ni M-Pesa agent. Ndio biashara. Anasema I'll go for M-Pesa agent. Mwingine anaitwa Dennis Kipkoech. Nakuona sana Dennis Kipkoech. A very sweet name that one. Anasema electrical shop. You know, comment ambayo ameituma mala hapa. Ogerere Josephat. Ya amechora mandizi pia. Inaonekana hii biashara ya mandizi jamani inafanya vizuri sana. Namuona pia Dexter Jerusa anasema gas. Sijui ataanza kuuza gas ama namna gani. Kila mtu ana maoni yake jamani, wewe pia acha maoni yako mahala pale. Make sure you leave a comment because I'm going to read it pale kwa YouTube. Kama una watch this video on YouTube, make sure umeacha comment because watu wanazisoma, watu wanaona. Tuambie ni biashara gani mtu anaweza kuanza na 50,000 only Kenyan shillings. Leo nataka participate na leo nataka everyone to participate. Kuna pia Nazi Jelimo na kuona sana unasema kama uko place watu ni wengi, fungua duka. Anasema aye atafungua duka. Ni advice ambayo ananipatia, lakini tunasaidiana hapa jamani. Alright. Kuna mwingine anaitwa William Uvinalis. William Uvinalis. Majina nimekwambia ni ngumu jamani, lakini nasoma tu. Fungua club. Anasema fungua club. Yeye anaona club ndio poa kwa hii pesa. Kuna pia Duncan Sifula anasema kuimport sijui nini. Thank you for following. Kuna Patrick Magare anasema ya salon is better. Kila mtu, hiyo ndio mara ya kwanza hii biashara imekuja. Lakini I think pia ni biashara zuri sana, unaweza anza na 50,000. Kuna Janet Chepkogei anasema fungua mtumba business. This is getting interesting. Mwingine anaitwa Shafred Bolea anasema ice cream. All right. Emmanuel Musera anasema fungua duka brother. Okay, thank you so much. Mwingine anaitwa Lea Munena anasema farming. Thank you for following. Wewe acha comment yako. Nataka kusikia wewe kutoka kwako. Make sure umenifollow katika Instagram yangu Peter Mwangangi _ Kenya, pale Facebook nifuate kama Peter Mwangangi, na pia hapa make sure that you subscribe. Make sure umesubscribe because it's getting bigger and bigger. This is the home of business. Alright. Okay, tuendelee. Anasema Lashi. Anasema M-Pesa kuuza nguo. Emily Mish ndio anasema kuuza nguo. I think it's gonna get more and more. Thank you so much for following. Thank you so much. I hope pia wewe utaacha comment yako. Make sure you leave a comment because we are getting bigger and bigger. Wacha tusaidiane jamani because hii economy ya Kenya with business tunafika mbali. Unajua economy inaunuliwa na circulation of money, alright? Wacha tufungue biashara. Tusaidiane kuinuana kibiashara. Wewe patia mwenzako ideas. Thank you so much for following because it's getting bigger and bigger. Thank you so much. Make sure you stay tuned in. Make sure
sure that you subscribe for the next video. Thank you so much. Thank you for following. Thank you so much for subscribing. Thank you so much for watching. Make sure that you share, like, and subscribe. Thank you so much. Mimi naitwa Peter Mwangangi. I'm super, super, super excited. Thank you so much, guys.